piga tena. Ukati tamaa unanipigia tena, niko shambani bwana. Sikusikii, unasema? Nani? Hebu ngoja kwanza, subiri. Ngoja nitakupigia. Ngoja nitakupigia, ngoja. Tatizo nini Mangi? Natafuta kwa network na kuja kwenye kushamba kupatikani hapa juu na kuja upata taarifa hakuna chochote. Hivi kwa nini usirudi nyumbani? Nyumbani wapi? TTCL mtandao wa kizalendo unapatikana kote nchini Tanzania. Rudi nyumbani. Na nyumbani kwetu ni TTCL. Sasa hivi TTCL. Ah, mambo ni hivi wewe. TTCL ni mzalendo wa kwanza.